Unatazama Sauti Halisi, mwangaza wa maisha yako. Alhamdulillah al-Khaliq al-Bari' al-Ma'bud bihaqqin al-man'ut binu'ut al-kamal wal-ijlal al-munazzah an kulli naqsin wa ma khatara bil-bal. Nahmaduka ya man awdahta lana subul al-hidayah وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغوايا. نحمدك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء الله بعد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تطمئن به قلب المؤمن إذا نطق. واشهد ان نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. عباد الله، اوصيكم واوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. اما بعد. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, kujiepusha na kujiweka mbali na makatazo yake. Tunamwomba Allah tabaraka wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kumcha yeye. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa pili 1448 Hijria. Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo tano, mwezi wa pili kwa kalenda ya Kiislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki na afya njema katika kutekeleza yale ambayo anayapenda yeye na kuyaridhia. Anwani ya khutba yetu ya leo inakuja na kichwa cha habari kisemacho anwani mbili katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ishi atakavyoishi, kama Allah akimjalia umri atakaoweza kuishi, ataishi duniani. Baadaye kuna maisha mengine baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo anwani ya khutba yetu ya leo ni anwani mbili katika maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, inna Allaha yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba atakavyo, anaumba avitakavyo, na anachagua katika vile alivyoviumba. Yeye Allah ndiyo anachagua, anateua huyu awe wapi, huyu awe wapi, huyu awe wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu na vilimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa ulimwengu wote na vilivyomo ndani ya ulimwengu. Ndani ya ulimwengu kuna malaika, kuna wanyama, kuna majini, kuna watu. Hawa wote ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika, akawapa akili, lakini hawana matamanio. Wana akili sana, lakini hawana matamanio. Mwenyezi Mungu amewaumba wanyama, akawapa matamanio, lakini akili hawana. Na ndio maana mnaweza mkakaa mbele hapa, akatokea kuku alipotokea yeye na mwenziwe, wakafanya lile ambalo wanandoa wanalifanya mbele za watu. Kwa sababu gani? Hawa Mungu kawapa matamanio, akili hawana.
ila binadamu hawezi kufanya hili. Akitaka kulifanya lazima atafute faragha. Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba malaika na binadamu, akawaumba majini na binadamu, akawapa matamanio na akawapa na akili. Hao wote ni katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mazungumzo yetu yapo kwa huyu kiumbe aliyepewa matamanio na akili, kwa maana binadamu. Ndiyo maudhui yetu inakwenda kwake, anwani mbili katika maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu, elewa kwamba ishi utakavyoishi, kuwa utakavyokuwa, vyovyote vile, lakini anwani ya maisha ya duniani ipo katika sura ya 55 Suratul Rahman aya 26. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa anwani ya maisha ya duniani, anasema kullu man alaiha fanin, kila aliyekuwepo juu ya ulimwengu ataondoka. Hii ndio anwani ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kullu man alaiha fanin, kila aliyekuwa juu ya ulimwengu kuna siku lazima ataondoka, kwa maana ataelekea kwa rafiqil a'la subhanahu wa ta'ala. Kwa maana lazima utakufa. Ishi utakavyoishi, kuwa mnene, kuwa mwembamba, kuwa mrefu, kuwa mfupi, kuwa tajiri, kuwa maskini, lakini kuna siku Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo anwani ya duniani kullu man alaiha fan. Hii anwani ya kwanza. Kwa hiyo utaishi maisha haya ambayo Allah anajua mwenyewe utaondoka lini. Utakufa, utazikwa, utakaa katika maisha ya barzakh, ya kaburini, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambayo utakayofufuliwa. Sasa kuna maisha baada ya ufufuo, kuna maisha baada ya kufufuliwa. Anwani yake ni ipi? Maisha baada ya ufufuo, baada ya kufufuliwa, anwani yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kaitaja mara 11 katika sura tofauti tofauti. Akasema khalidina fiha abada. Hii ndo anwani ya maisha baada haya, khalidina fiha abada, watakaa milele katika maisha hayo baada ya maisha haya. Sasa tumesema Allah subhanahu wa ta'ala alivyoielezea hii anwani ya akhera, kaielezea kwa mara 11. Kati ya hizo mara 11, mara 8 Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sifa na neema za pepo. Mara 3 Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea adhabu za moto. Katika hii anwani khalidina fiha abada, binadamu wataishi huko baada ya kufufuliwa, wataishi milele. Pepo kaitaja mara 8, moto mara 3, mara 11. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa anwani ya maisha baada ya haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, muda wa kuwa anwani ni mbili tu, kila mmoja ataondoka. Ya kwanza, baada ya kuondoka huko ataishi milele. Nini cha kufanya? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 28 Suratul Qasas aya ya 77 anakuambia wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ndugu yangu, Allah amekupa vitu vingi wewe. Kuna aliyepewa mali, kuna aliyepewa elimu, kuna aliyepewa afya, kuna aliyepewa nguvu, kuna aliyepewa elimu. Kila mmoja akapewa chake.
Allah anakuambia kupitia hiki alichokupa, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuta kupitia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa, basi tafuta maisha mazuri ya akhera. Kama tulivyosema, Allah anaelezea maisha ya akhera, khalidina fiha abada, watu wataishi milele huko. Kata kuielezea pepo mara 8, kata kuelezea moto mara 3. Sasa hili utachagua wewe. Maisha haya baada ya maisha haya utachagua wewe ukaishi maisha gani kutokana na yale ambayo uliyoyafanya. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuta kupitia kile ambacho alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala maisha mazuri ya nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau nafasi yako duniani. Kupitia kile ambacho Allah alichokupa, basi tafuta akhera. Kama Allah akakupa mali, basi kupitia mali yako tafuta maisha mazuri ya akhera, kwa sababu kule watu wataishi milele. Kama Allah akakupa elimu, basi kupitia elimu yako tafuta maisha mazuri ya akhera. Kama Allah akakupa cheo, kupitia cheo chako tafuta maisha mazuri ya akhera. Kama Allah akakupa nguvu, basi kupitia nguvu zako tafuta maisha mazuri ya akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau nafasi yako duniani. Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona unaishi vizuri kabisa. Jenga nyumba nzuri, tembelea gari nzuri, watoto wako wasomeshe kwenye shule nzuri. Haya ndio maisha anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema wewe. Amekupa kupitia alichokupa, basi fanya wema. Wala tabghi alfasada fil ardi, na wala usifanye ufisadi, usifanye uharibifu katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu siku zote hawapendi mafisadi. Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofanya uharibifu. Ndugu yangu Muislamu, Allah kakupa mali, kupitia mali aliyokupa nunua nyumba yake ya akhera. Allah kakupa elimu, kupitia elimu aliyokupa nunua nyumba yake ya akhera. Allah kakupa nguvu, kijana, kupitia nguvu alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala tafuta maisha mazuri ya akhera. Allah kakupa afya, kupitia afya, neema hiyo kubwa aliyokupa, tafuta nyumba, maisha mazuri ya akhera. Kijana mwenzangu, nguvu zako, afya yako, akili yako unaitumia vipi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Nguvu zako unazitumiaje? Hoja sio mwili mkubwa iwe sababu ya kuwakaba watu. Hoja sio afya njema, watu wanakosa amani. Wazee wakikuona wanasema afadhali kijana wewe afe. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah. Elewa, anwani za maisha ni mbili tu. Kullu man alaiha fanin, khalidina fiha abada. Ishi utakavyoishi, lakini kuna siku lazima utaondoka duniani. Kuna maisha baada ya haya. Umejiandaa vipi? Ndugu zangu, hebu niwaambie, mtu anasafiri anaenda Mtwara tu hapo, safari ya kilomita 500, lakini mtu utakuta anabeba vitu ambavyo vitakavyomsaidia kuenda kuishi huko au kufika salama huko. Hapa stendi Tutemeke, unakuta mtu anabeba mikate, anabeba maji. Kwa nini usiende kununua huko njiani? Unanunua hapa mwanzo wa safari. Lengo kwamba ili asipate tabu katika safari hiyo anayoenda. Sasa ndugu zangu, tujue kwamba kuna siku lazima tutasafiri, safari ya lazima. Umauti lazima. Sasa kupitia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupatia, basi tutafute nyumba ya akhera. Tutafute nyumba ya akhera. Tutafute maisha mazuri baada ya maisha haya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut.
Mwenye akili iliyokuwa nzuri ni yule ambaye alihesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo yatamfanya aishi maisha mazuri baada ya. Jua kwamba kuna siku utaondoka. Utakuwa mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jalia kwamba unaulizwa swali kama hili. Ulikuwa unajua kwamba huku utakuja? Na imani lazima utasema nilikuwa ninajua, kwa maana kila mmoja anajua kwamba kuna siku atakufa. Umejiandaa kuja huku? Jalia kwamba jibu liwe kwamba sikujiandaa. Haya, wakwambie rudi kajiandae. Unaweza kurudi? Mara nyingi tunapokwenda katika nchi mbalimbali, kama tumekwenda bila ya taratibu za kuingia katika nchi ile, kwa maana ili uingie katika nchi fulani lazima uwe na hati ya kusafiria, wanasema passport. Hata ukienda kwa ndege, ukienda kwa mguu, ukienda vyovyote vile, na ukienda kule ukionekana kwamba haukufuata njia sahihi za kufika katika safari ile, wanakurudisha. Hata iwe safari ya kisheria, safari ya hija, ukienda kule haukufuata taratibu, lazima utarudishwa. Na kurudi utaweza kurudi, lakini je, safari hii ambayo kuna siku lazima utasafiri, utarudi? Uulizwe, ulikuwa una uhakika wa kuja huku? Unasema ndio. Jalia kwamba upewe fursa, ulijiandaa kuja huku? Sikujiandaa. Basi hebu rudi kajiandae ili uje tena, nafasi hiyo itakuwepo. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tafuta kupitia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta maisha mazuri ya akhera. Ni maisha bora sana kama utayatengeneza yawe bora, lakini ni maisha magumu sana ukiyatengeneza yawe magumu. Elewa kwamba anwani ni mbili tu. Ya kwanza, kullu man alaiha fanin. Ya pili, khalidina fiha abada. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa antum muqinna fil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kumcha yeye. Maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani mbili katika maisha ya mwanadamu. Anwani ya kwanza, Allah anasema kullu man alaiha fanin. Maisha ya mwanadamu, aisha atakavyoishi, maisha ya mlimwengu yoyote yule, aisha atakavyoishi, lakini kuna siku ataondoka. Baada ya kuondoka kuna maisha baada ya, utakaa barzakh ila yaumi yub'athun. Baada ya kufufuliwa kuna maisha mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kayaelezea mara 11. Amesema khalidina fiha abada, watakaa humo milele katika pepo, katika neema za pepo. Allah anapozungumzia neno khalidina fiha mara 8, alipozungumzia adhabu za moto mara 3. Kwa hiyo kama nilivyosema katika hutuba ya kwanza, pambana kupitia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa, basi kuitafuta akhera. Cheo chako kisiwe sababu ya kupata mambo ambayo hayatakufurahisha. Elimu yako, afya yako
nguvu zako. Kijana mwenzangu, pambana kutafuta maisha mazuri ya akhera. Kama tulivyosema, ishi utakavyoishi, itwa utakavyoitwa, lakini Allah anasema kullu man alaiha fanin. Hii ndo anwani. Mwenye akili yule ambaye anahesabu nafsi yake na akafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa kwake. Tumalize khutba yetu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Ewe mwanadamu, kipi kilichokupumbaza? Kipi kilichokukengeusha mpaka ushindwe kufanya yale ambayo anayapenda na yakuridhia Mola wako? Mola wako ambaye amekuumba wewe, akakusawazisha na akakufanya vile anavyotaka yeye katika sura yoyote ile. Allah ndivyo alivyokuumba. Kwa hiyo kuwa utakavyokuwa, ishi utakavyoishi, lakini kuna siku utaonja mauti, utaondoka duniani. Ni safari ya lazima. Leo tunahesabu tarehe 2 Safar, mfungo pili huu. Juzi tu hapa tulikuwa tunahesabu tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tayari mwezi wa kwanza ushaondoka. Mwezi wa Muharram ushaondoka. Tushaingia leo siku ya pili ya mwezi wa mfungo 5. Baada ya siku 2 tunahesabu ushaondoka. Basi jua kwamba kila siku zinavyoondoka, elewa kwamba sehemu aliyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala uishi imeshapungua. Ma gharraka bi rabbikal karim. Fanya yale ambayo yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuishi kwa kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukijua kwamba kuna siku tutaondoka duniani. Hii ndo anwani ya maisha ya dunia, kullu man alaiha fani. Ili tukawe na maisha mazuri, lazima vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuweka, alivyotupatia, basi tuvitumie kufanya yale ambayo yanampendeza yeye. Ndugu zangu, kumridhisha Allah ni rahisi sana kuliko kuwaridhisha wanadamu. Wanadamu kwanza wako wengi, Allah yuko peke yake. Wanadamu hawajasema ili waridhike uwafanyie nini, lakini Allah kashakwambia, ukitaka kunifurahisha fanya 1 2 3. Ukitaka kunifurahisha usifanye 1 2 3. Ukitaka kunifurahisha acha 1 2 3. Kwa hiyo kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ni rahisi sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuweza kufanya yale ambayo yanampendeza yeye na kuyaridhia. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuishi katika mafundisho ya Allah kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuishi katika amri za Allah kupitia mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa tumefuzu na kwa pamoja na waliofuzu. Faqad faza almuttaqun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahma. Allahumma ridwanil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منه والأموات. يا عظيم أنت العظيم قد همنا كرب عظيم وكل كرب أهمنا يهون باسمك العظيم. اللهم منا في وطننا وديارنا. اللهم منا في وطننا وديارنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ات نفوسنا وتقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. Mtazama Sauti Halisi, mwangaza wa maisha yako.